Ala Hala Madrid. Real Madrid beat Bayern Munich by 2-1. Real Madrid vs Borussia Dortmund in the final. Game umeonaje leo? Game ilikuwa mzuri sana. Nimefurahia sana juu Real Madrid imefika final. Hiyo najua imezoea hizo game za Champions League. Iko na cup 14. Sasa tunasherehekea kutafuta cup ya 15. Hata hiyo tutachukua. Game imekuwa fiti. Imekuwa game poa. Na ingeenda either side but Real wameshinda. And we know Real Madrid in Champions League, they're just Real Madrid. Wamecheza game poa, wamepiga comeback. They're the best team in the world. Zile substitutions ambazo coach Carlo Ancelotti amefanya pale, kuleta Brahim Diaz na pengine Luka Modric na Joselu ambao wamebadilisha game, pengine unaona ndio imechange hii game second half. Kabisa kabisa. Carlo Ancelotti ni mkufunzi ambaye kwa tajriba juu sana. Ukimwona alitoa Rodrigo, akaleta mchezaji kama vile Joselu, akaleta Luka Modric. Alijua Luka Modric ni mchezaji ambaye anapiga sababu alijua sababu wako 1-0 down wanataka bao. Modric anaweza piga pass za kwenda mbele za kutafuta bao, na uliona yenyewe walizalisha bao, wakapata bao ya ukombozi. Eventually wamepiga bao ya ushindi. Tunajua Carlo Ancelotti ni kocha ambaye ako na maarifa zaidi. Harry Kane msimu mwingine tena ndio umeisha bila trophy. Pengine unasema ni bahati mbaya ama Harry Kane? Tunaweza sema bahati mbaya. Tuwezi sema wamecheza game poa, lakini mashabiki wengi tulikuwa tunataka Bayern wapenye. Angalau Harry Kane mchezaji bora, ni striker mzuri duniani. Kukosa taji katika kariera yake si vyema. Tutarajie nini final pale Wembley? Bayern, that is Borussia Dortmund versus Real Madrid. To me, it's like a walkover to Real Madrid. Madrid, they're too powerful again. They're too powerful compared to Borussia Dortmund. Well, that is Kenya Fan TV for you. Borussia Dortmund versus Real Madrid in the final at Wembley. See you there.